Sikia kwanza leo leo tunakaguzia huko juu. Sikia hata hakuna hata sikua na kazi huko. Oh, twende. Eh, yeah, sikia basi. Eh. Yeah. Baba, mm-hmm. Nenda wapi? Ah, bari babu yake. Abari babu yake. Wewe. Unaenda wapi sasa hivi? Ndio mufia. Nenda mufia. Mufia nini? Mufia nini hiyo? Nilikwambia uache kutembea huko jana. No? Unainama inama aje hapa kama kamuraika. Kamurasta. Eh? Huyu ni mwizi. Unaona venye amenyoa? Si ni rafiki yangu tunaendaga mbali na yeye. Oh, wewe unatabia na wezi siku hizi? Eh? Hii baiskeli wametoa wapi? Alibaiwa. Huyu ni mwizi kwa wao ni wezi wote. Guka wake tulisoma na yeye gubaro na akanibia na akanipiga vibaya sana kofi hapa. Hapa kwa guzi kanyage na najua utasahau ukuja kuita ita kijana wangu. Nitakupiga vibaya sana mimi. Unasikia? Wacha hivyo kuinama niseme. Ngombe zikule. Haraka. Toka hapa. Unakwazia nini? Kora kabisa. Wewe. Morasa. Eba hii takataka yako ya kuiba. Ngoja. Ama huku ujue kuna wenyewe. Unasikia? Yes, yes. Unataka uite watu wenyewe na huko. Kora kabisa. Kora. Huku kuna wenyewe. Oya, nani una heshima bwana? Sawa, kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Sawa. Wewe vipi bwana? Sikio watu wangu, kuna kademu mzee kama hapa hivi kwa plot yetu. Mzee kama hivi mzee. Mimi nataka ni jificha hapa hivi nikasitoe kaka mko kwa vyombo jinaona kama leta maji. Kanikufie? Kanikufie maji. Surprise, oh, I'm not going to go to my mind. We're going to go on a man. Pull it in. Quite a hook.